Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa kabisa ya Rado Sports TV. Na hii ni Rado Sports TV ambayo inakuletea uchambuzi kuhusiana kikosi cha leo cha Simba ambacho kinaenda kukabiliana na timu ya Coastal Union. Kama tunafahamu, Coastal Union leo yuko nyumbani katika uwanja wa Mkokwani akiwa anaikaribisha Simba ili kuweza kushindana katika ligi kuu Tanzania Bara. Na Coastal Union wamekuwa ni timu bora sana ambapo wamekuwa wakiwa nyumbani na mara zote wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika uwanja wao wa nyumbani, japokuwa wamekuwa na matokeo yasiyoridhisha, lakini baada ya kufukuza kocha na kuweza kuajiri kocha mwingine, inawezekana chachu kubwa ya wenyewe kuweza kupata matokeo katika mechi hii ya leo. Klabu ya Simba kama tulivyoweza kuizoea na imeweza kuwa na confidence kubwa kutokana na ushindi wa mechi iliyopita katika mechi za shirikisho la CAF. Klabu ya Simba imekuwa na wakati mzuri, kiukweli leo inawezekana ikawa ni ushindi wao kwa mara nyingine, japokuwa ni mechi ngumu, lakini kunawezekana ukawa na ushindi ambao utakuwa ni mwendelezo wa pale ambapo umeweza kuishia. Kama kawaida, Simba wanaenda na mfumo wao ule ule wa 4-3-3 ambao mfumo huo walizokutumia hata kwenye mechi ya shirikisho ya mwisho. Klabu ya Simba wamekuwa wakitumia sana mfumo huo, wakiamini ndo mfumo ambao unaweza kusababisha kuzaa matunda zaidi na ni mfumo ambao unasababisha wenyewe kuweza kupata matokeo zaidi. Klabu ya Simba leo hii itatumia mfumo huo ili huko kiwa na waamini zaidi viungo wao ambao wameza kuwaonesha katika mechi iliyopita. Klabu ya Simba kiukweli imekuwa ikitumia sana mabeki wake wa pembeni, Zimbo Junior pamoja na Shomari Kapombe, kama vile viungo, na sometimes wanatumika kama vile mabeki ambao wanajua overlap pamoja na kushambulia kwa kupitia pembeni. Lakini wamekuwa na wakati mzuri sana wanapomtumia Bwali pamoja na Mkude, ambao muda wote wamekuwa wakishambulia na kuweza kutengeneza nafasi nyingi kwa washambuliaji wao. Lakini ukija kuangalia katika mechi iliyopita, tuliona Morison pamoja na Sakho wakiwa ni watu wazuri na ni watu ambao wametumia nafasi zao vizuri zaidi katika nafasi za pembeni. Direct kabisa unaona jicho la Jonas Mkude ambalo limekuwa likitazama watu wawili tu, Sakho pamoja na Morison. Hao watu wawili wamekuwa wakipewa pasi nyingi sana na Jonas Gerard Mkude, ambaye aliweza kutawala sana dimba na kuweza kutoa mipira chini kuipeleka mbele. Lakini shughuli kubwa itakuwa kumugalu, ambaye yeye anasimama kama standing striker pale mbele kabisa, ambapo anasubiri pasi au anasubiri cross kali kutoka kwa Morison pamoja na Sakho. Lakini vile vile nyuma ya Sakho kuna mtu anaitwa Kanuti ambaye pia alifanya vizuri katika mechi iliyopita, naye amekuwa na wakati mzuri, amekuwa akipanda na kushuka pamoja na kupoteza na kukata umeme pale katikati kwa mipira ambayo imekuwa ina madhara kwao. Lakini vile vile timu inapokuwa na mpira amekuwa akisogea juu na kuweza kuongeza idadi ya washambuliaji katika lango la upinzani. Lakini vile vile Bwali amekuwa akifanya hivyo hivyo kwa kusogea mbele na kuweza kupiga mipira mifupi mifupi na pasi fupi ambazo zimekuwa zikifika kwa walengwa. Lakini pia beki ya Simba katika backline katikati, tunazungumzia Onyango pamoja na Inonga, wamekuwa na maelewano mazuri kiasi kwamba wamekuwa wakichukua mipira kwa Aish Manula taratibu, wakiweza kuipandisha, wanakuwa na machaguo mawili: kumpa Bwalia, kumpa Mkude au kuanza na Kanuti. Hiyo ndo kazi kubwa ya mabeki wa Simba ambao tumeweza kuwaona katika mechi chache zilizopita. Na huu ndo mfumo ambao unaweza kutumika leo kama nilivyokwisha kuambia, 4-3-3, na mfumo umekuwa kutumia sana na Pablo, akiamini kabisa kwamba wanapotumia viungo wengi na washambuliaji wengi, basi lazima utapata matokeo katika mechi yoyote ile. Na leo ni ligi kuu Tanzania Bara, kikweli Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujihakikishia kuweza kuwa kumfukuzia Yanga ambaye yeye amezidi kushinda na anazidi kushinda kila siku. Kikweli Simba anahitaji kuweza kushinda mechi hii ili kuweza kuendelea kupunguza idadi ya pointi.